nyingine, wakazi wa Lukenya, kaunti ya Machakos, wameitaka shirika la wanyama pori KWS kutafuta suluhu la kudumu kuhusu uvamizi wa mashamba na makazi yao na wanyama pori kufuatia ukame unaoendelea. Wakazi hao wamekadiria hasara kufuatia visa vya mara kwa mara vya fisi kuharibu mashamba yao na hata kusababisha vifo vya watu. Brana Mwai na mengi zaidi. Ni wakazi wanaolalamika kuhusu kuharibiwa kwa mimea yao na wanyamapori, huku wakililia suluhu la kudumu kutoka kwa idara ya wanyamapori KWS. Weni wanyama, mrudishe pale. Hata kama mkulete hapa, jukumu lenu kisheria ni kuchunga wanyama. Kwa hivyo si shida yetu hapa tu wanyama wamekuja. Jukumu yenu ni wanyama wenu. Hata kama mjalete, bado that responsibility iko kwenu. Kuchukua wanyama, kuwapeleka mahali pengine ambapo hakuna shida kwa Kenya. Sindi, because of the numbers. With our meeting today with KWS, the immediate solution is 2 days from now, the community plus KWS members will come and actually try to chase the animals away across Mombasa Road towards the national park. But we have a longer term solution where we are talking about treating community-based warders who will help to control the animals if drought happens. But that is a long-term solution. But for the moment, on Friday, we are going to have the animals chased from the community with the help of KWS. Wakazi hao waliojawa na mori wanasema kuwa eneo hilo sasa limekuwa hatari kwani wanavamiwa na wanyama na KWS haichukui hatua yoyote. Simba, ngoja. Sasa ile maneno unasema yote tunataka utuambie kesho tukuje tubuguze minyama. Ile mtu anataka kuweka minyama kwake atakuja kwako. Kujaza form. Namna hiyo. Kati wewe mtu akitaka ataenda kujaza form. Ile kingine ni hii minyama kama pishi nachukua mnyama hapa alafu umbwa anachukulia anapeleka kwake, hao wasikari wako wale wanaenda kukamata mtu. Hao wanyama ametusumbua ni miaka mingi kutoka 08, hakuna wakati wanyama hakujangi huku. Wanakujanga wanatusumbua. Shida ile iko au wanyama wengine wanakupea hapa karibu. Sasa akikufa umbwa anaenda na kula hiyo wanyama, wanachukua kichwa analeta hapo kwa bo. Au watu wa game wakipata hao wanyama hiyo hako karibu kwa nyumba yako wanakuja kukuhangaisha. Mpaka wanaingia kwa nyumba wamse kutafuta nyama. Kwa hivyo ningeomba pia wajue zizi ni wanadamu na hao wanyama pia tunawapenda. Miezi mitatu iliyopita inakisiwa kuwa fisi waliovamia watoto watatu, tukio ambalo lilipelekea kufa kwa mmoja wao. KWS ichunge wanyama wao. Saa hii tunakaribia msimu wa kupanda. Wananchi saa hii hata tukiwapea begu hapa, wale wako na begu za kupanda, hawawezi kupanda kwa sababu as far as hawa wanyama wako hapa, hiyo chakula hata ikipanda baada ya mwezi moja itakuwa imeharibiwa na wanyama. Wale ambao wameumizwa na hawa wanyama, mtoto ambaye aliliwa na fisi, mtoto ambaye aliuawa na chui, tunaomba na tunashinikiza KWS kupitia kwa Ministry ya Tourism and Wildlife waweze kuharakisha hiyo fidia, hawa wenye waliathirika waweze kulipwa, deposit waweze kuendelea na maisha yao kwa sababu hilo sio jambo mzuri. Wanyama hao wanasemekana kuvamia mashamba na boma ya wakazi wakitafuta chakula kutokana na ukame unaoathiri kaunti hiyo. Wakazi na viongozi kutoka eneo hilo wameomba KWS kuhakikisha kuwa wanaweka vizuizi vitakavyosaidia kuzuia wanyama hao kuvamia wakazi wa eneo hilo. Brian Amwai, Look Up TV.